Kauno, and come last. Ngabwata amen supamu. Ngabwata amen supamu. Ah, kauno. Kau. Hey. Bakuno what? Bapan. Mwati. Wapitirira bene. Wapitirira. Mwati bakuno dakdwarira mwati bwate kuno tsikabo dwara mwati tsima dwara ase wazi. Tsima dwara ase mwati. Yareki. Albanyo ka. So mwati bene. Bakucha samoni mwati bakucha samoni. Ufangati wapitirira. Tidwale. Tidwarire. Tidwale. Ah, so you come, Masamet Mutana in his own. As soon as you are tea and I, you are both Parliament to Angatsban. Still, whatever me, Parasol, oh, but took an apple at Cambatica, at Cambatica. To do it, to do it. So you come, boss, and do it as all. So come, Manani of Valana Maxi, of Valana Max, who come and so come by the Tina Covid. Wambo wao zamani atibari na COVID. Atibari na corona. Tiri nayo. Vula Max. Vula Max mwati. Sorry waka mwati. Mwati ni chani yo kuma yo. Ni drink. Ita kuna mwati. Osa ononga mixa mwati. Ni mixa yo mwati. Leta mixa kuna mwati. Dwapo Max che waka mwati. Si mixa na kwa chani. Dwapo cheka drink mwati. Mwati takuta mwati leta mixa mwati kazo nunga mixa na mwati na sorry, ah mwati soba mwati takupeleka kutarota maruba mwati pia mwati katenga shishi vasa vingenga weta bawo mingenga hita sungenga mangazi.